Haujui Jimmy. Jimmy ni mtu wa kupea pesa. Jimmy amekula school fees ya semester 3. Baby, we hamfanyi poa. We. Pesa ni ya baba yangu. Matanga ni ya baba yangu. Mchango ni ya baba yangu. Mimi ni wa baba yangu. Mbona unafikiria kama mtoto? I've been with you for 7 good years. Jim Tarja. Then all of a sudden you have a sister. Dela. Yeah. It doesn't make any sense. Ah? Na siyo kazi ni mo. Relax. Mbona pesa. Moyo ni mangu. Kwa jawa sifa. Wa unjezi. Don't underrate the wisdom of an old man. Chove, chove.